ndio Muislam tuliahidi kesho wiki iliyopita kwamba kutokana na kutumalizika kwa mada ya makhalifa wa waongofu wale itabidi tuiendeleze darasa ile na tuanzie mahala tulipokoma katika fadhila ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa wale tulikuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajua mahala tulipofika, na wale ambao hatukuwa nao tulieleza historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wake, kisha baadaye tukaueleza ukhalifa wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alituafikia, na tukaeleza baada ya historia ya Abu Bakr historia ya Sayyiduna Umar al-Faruq alayhi sahabu ridwanullah. Na tunataraji kwa Mwenyezi Mungu kwamba historia za mabwana wakubwa wawili hawa ziwe zimeleta faida katika maisha yetu ya Kiislamu, na Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah tutazimaliza historia ya Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na pengine Hassan na Hussein, wajukuu wawili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tu nirudi nyuma kidogo katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ili tupate hatua njema ya kuianza historia ya Sayyiduna Uthman. Historia yetu ya Kiislamu tunakuta kwamba makhalifa hawa watatu, Umar, Uthman, Ali, wanasema wanachuoni wa Isri, dhahabu dhabhan, waliondoka katika ulimwengu kwa kuchinjwa au kwa kuuawa, irtiyalan. Sayyiduna Umar aliondoka irtiyalan, kisha akafuatia Uthman ibn Affan irtiyalan, kisha akafuatia Sayyiduna Ali ibn Abi Talib irtiyalan, na baada yake yeye Sayyiduna Ali vile vile ikawa ile fitan tamuju kama tamuju al-amwaj, inakuwa na mawimbi kama yalivyo mawimbi ya bahari. Na kila tukisoma historia ya Kiislamu tunaonekana kwamba Umar ibn Khattab ndiye alokuwa ngome ya fitna hizi. Kwa hiyo kuuawa kwa Umar kuna maanisha kufunguka mlango wa fitna. Kuuawa kwa Umar ina maana ndio ilikuwa intilaqul fitna ala wajhi tarikhi al-islam. Yule Fairuz ambaye alijulikana kwa jina la Abu Lu'lu'a Majusi, kijana wa Kimajusi, alikuwa hodari sana katika kutengeza mawe ya kusagia vyakula, na alikuwa hodari sana katika nakshi na hodari sana katika useremala. Sasa Mughira ibn Shu'ba alimwambia Sayyidina Umar, huyu kijana tumlete katika ardhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine ataleta faida katika mkusanyiko wa Islam na kazi zake zile na hivi na hivi. Kwa hiyo akawa katika chini ya uongozi wa Mughira bin Shu'ba, ikawa kuna kitu kinaitwa haraj au kodi ambacho wale watu wasiokuwa Waislamu walikitoa katika daula ya Umar. Sasa huyu Abu Lughlu alikuwa akilalamika kwa Umar ibn Khattab kwamba kodi yake kubwa sana, alikuwa akitoa 100 dirham au 200 dirham. Kwa siku miongoni mwa siku alikutana na Umar akamshtakia, kambia inna al-Mughira tayuthqiluni, Mughira ananikodishia kodi kubwa, inanilemea. Akamuuliza, wewe unatoa ngapi? Akasema 100 dirham. Akamwambia, laisa bi kharajika bikathir, laisa kharajuka bikathir, sio nyingi, 100 dirham kwa wewe inakuwa maximum, mahala ulipo na kazi uliokuwa nayo, kwa una uwezo wa kuzitoa hizo, kwa sababu kwa siku moja una uwezo kupata dirhamu 4 kwa kazi zako hizo. Kwa hiyo mimi sioni kwamba hilo ni kubwa. Lakini Umar akamwambia, kuwa na subra, tutazungumza na Mughira ibn Shu'ba. Kwa hiyo likamchukua hasira
أبو لؤلؤ المجوسي يسمى أيعدل لكل واحد سواي كلا مويا نمفانيا وليف ويسبقوا ميبي دون الظلوم أعتقد مسكينيزا بس يا كمان بيا عمر لأصنعن لك الرحى يتكلم العالم بها أنت كتنجزيا الجيوي لكسانيا أمال watu watazungumza ulimwengu mzima kuhusu jiwe hilo litakavyokuwa zuri. Ikiwa ni ahadi mbaya na muahidi Sayyidina Umar. Umar alimtania tu akamwambia mimi alivoniambia Mughira bin Shu'ba annaka tastati'u an tasna'a raha yathanu fawqa al-hawa. Nimesikia kwamba una uwezo wa kutengeneza kisagio ambacho kinaweza kusaga chenyewe kikiwa juu ya anga. يعني أنا مسيب بوالري واقي بس هم بيا نعم لا أصنعنا لك الرحى يتحدث بها الناس جميعا إنك تنجزي جيوة أبال وقت وتلزم بمزي جيوة إلو ولوين بمزي ما هم اللي كفهام كما ويوانا أنا نيهيل مبايا سيكم يا أول ما سيكم أبو لولو أمجوسي akapata na fikra za watu wengine wanaochukia uadilifu katika ulimwengu kumuondoa Sayyidina Umar katika uhai. Sasa nikupe tu kidogo ndugu yangu Muislamu kwamba kuna watu walosilimu katika Uislamu kwa malengo mbalimbali. Wapo walosilimu kwamba wametosheka kwamba Mungu mmoja na mtume wa kweli, lakini wapo waloingia katika Uislamu kwa malengo ya kupitinisha Waislamu na kuivuruga dawa aliyokuwa kisimamisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao walikuwa Mayahudi. Ndio maana Mayahudi hawana amana kutokea wakati huo mpaka leo. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliposilimu Myahudi mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam alimwambia mtume ya Rasulullah laqad aslamtu lakin al-yahud la ya'rifuna shay'an 'an islami. فقبل ان اعلن اسلامي فاسال اليهود عني. يا رسول الله مين مشابه مسلم؟ عبد الله بن سلام انا وامبيا مجومي. نقبل يا كتوى واسلام وانغو وازي وازي مبلي كلا موجه كان يتموى كمبا ميمي مسلم. اسال اليهود عني. وكساني ما يهودي واوليزي. ميمي وانا نجواجي واو. فجمع النبي اليهود. Ndiyo mekakusanya Mayahudi. Akauliza ya maashara al-Yahud, ataarifuna Abid Allah ibn Salami? Mayahudi ni mnamjua Abdullah ibn Salam? Mayahudi wakashtuka. Akawambia mtume, naam, innahu sayyiduna wabnu sayyidina. Ndiyo tunamtambua Abdullah ibn Salam ni bwana wetu. Alafu ni mwana wa bwana wetu. Ni mtu mkubwa sana katika society ya Mayahudi. Na alikuwa hibrun au hadrun min ahbari al-Yahudi. Mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiyahudi. Sasa kumbe mtume alipokuwa anawauliza swala lile Abdullah ibn Salama alikuwa nyuma ya mtume amejificha. Waliposema innahu sayyiduna wa ibn sayyidina akatoka nyuma ya mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kama nyie mnanijua kwamba mimi ni bwana wenu na mwana wa bwana wenu, basi mbele yenu ninatamka kwamba Mungu ni mmoja na huyu mtume wa kweli. Sasa mfuateni sayyidukum wa abu sayyidikum. Wale aliposema vile Abdullah ibn Salam wakasimama wakasema la ya Muhammad innahu safihuna wa ibn safihina. Huyu Abdullah ibn Salam ni mpumbavu wetu tena mwana wa mpumbavu wetu. Kwa hiyo bali bali automatic ikawa wanabadilisha na kila kukicha wanasema wanachuoni wa history la utawa katil hayatu ladghaha wa thaalibu makraha wal kilabu nubahaha. Kama wangeacha hawa mbwa mwitu vitimbi vyao na wangeacha hawa nyoka kuuma watu wakawatia na sumu na mbwa wa kawaida wakaacha kubweka, basi Mayahudi watakuwa pale pale. لم يترك اليهود حقدهم على الاسلام ومحمد. هو اتشي كبيسه ما يهودي تشكياو ومحمد نكو اسلام مزيما. مليلي. نكيلو وكيكا بموجه انا فكريا تو فيبي تو تمزيما مسلم.
Na kila wakika mayahudi wawili wanafikiria huko mbeleni itakuwaje mpaka tuwe na saifara, tuweze kuwamiliki watu wote tuwe tunawazungusha sisi. Na hayo mnayaona katika ulimwengu leo. Myahudi amekuwa mudiru la alam, yudiru hakaifa ya shaa. Yendo ndo mudiru katika ulimwengu, akisema hiki watu nakwenda mbio. Kwa sababu gani? Ana target zake na anataka kuwa na saitara kubwa katika ulimwengu ili apate kwenda katika yale anayotaka ayamalize. Kwa hiyo wakamwambia mtume innahu safihuna wa ibn safihina. Baada alqalu innahu sayyiduna wa ibn sayyidina. Sasa lipi ni lipi? Tuseme ni sayyidukum au ni safihukum? Which is which? Wapi tuwashike hapo? Wa al-yahud humul yahud. La uhuda lahu. Hawana ahadi. Na zile ahadi zote ambazo mnaziona, ziza Michel, ziza Camp David, ziza lina Arafat, alipoagana na Mayahudi katika ahadi zote, ipi moja katika zile walizokuwa wamekwisha kuzimaliza na kuagree na kupatana juu ya ahadi? Ipi moja? Na kila kukicha tantaliku al-umuru min su'in ila al-aswa. Mambo yanatoka kutoka ubaya na kwenda ubaya zaidi. Ingine kukicha mambo yanazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo kulikuwa na jumuiya inaitwa Jamiia Tusabaiya. Yupo Myahudi mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu tulomzungumza hapa ni Abdullah ibn Salam. Huyu alikuwa hana matatizo. Wapo Mayahudi walikuwa wazuri, sio wote. Na huyu anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Sasa huyu aliingia katika Uislamu kwa uadui. Na kwa malengo ya kumaliza na kuvurugu na kupitinisha Waislamu wenyewe. Kwa hiyo akaingia katika Uislamu kwa ujanja ujanja. Na ni hatari mno. Kama mtu atakusudia kufanya jambo ni fafa, ni hatari mno kwa sababu hakuna mwenye kujua bali isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yeyote atakayekuja katika mambo afije kwa face ambayo kwamba ni face nzuri, ni mtamjuaje? Na haya ndo maisha ambayo sisi tunaishi. Unaona mtu anakuja kwako anazungumza mengine, lakini katika moyo wake kuna mengine. Hawa watu wabaya sana. Na ndio maana katika historia ya Kiislamu na mtume, watu hawa alipewa listi maalum na Mwenyezi Mungu. Baada ya kifo cha Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Mwenyezi Mungu akamwambia hawa, atakayekufa miongoni mwao asiswaliwe. Bwana mtume akamwita Abdullah Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia hii ni siri. Hudhaifa, hawa watu hawa, kama mimi nitaondoka ulimwenguni na ukamwona mmoja wao kafa miongoni mwa hawa watu, basi inna Allah mana'ani an usalli alayhim, Mungu kanikataza mimi nisiwasalie, basi na mimi nakutahadharisha usije ukenda katika maziko yao. Sababu kule Mwenyezi Mungu akamwambia wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimsalie yoyote miongoni mwa hao wanafik ambao kafa abadan, kwa sababu nifaq nidaun la dawaa la, maradhi ambayo tiba yake hamna. Rajulun qalbuhu mali'un bil kufri wa lisanuhu yantiqu bi shahadatayn, mtu ambaye moyo wake umejaa ukafiri na chuki ya Uislamu, lakini ulimi unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ukisoma Qur'ani vile vile, na ukimwona mandhari yao, wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul 'aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Na ubovu na ubaya wa watu hawa, Mwenyezi Mungu kateremsha sura kamili kaita suratul munafiqun. Mwenyezi Mungu kasema idha ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, kazungumzia basi habari hii mpaka mwisho kwa sababu ya kadhia nzito ya wanafiki. Kwa hiyo idha laqiyaka biwajhi Abi Bakr wa qalbi Abi Lahab, mnafiki atakapokutana na wewe anakutana na wewe uso wake kama wa Abu Bakr as-Siddiq, lakini moyo wake kama wa Abu Jahl. Ndiyo kawaida yao. Ila laqiyaka biwajhi Abi Bakr wa qalbi Abi Lahab. Huku
ni mwingine na huku ni mwingine anakuwa double face ana sura mbili anakwenda kwa hawa kwa sura yao anakwenda kwa wale wengine kwa sura yake vile vile وَإِذَا قِيلَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ وَكِكُتَانَ وَإِسْلَامُ وَنَسَمَ السِّسِّي نِمْ يَنْبُرْ مَوَا إِسْلَامُ وَكِيَنَا فَوْمَا كَفِيرِ وَنَسَمَ السِّسِّي كُبَا مُيَنَانِ نوي أبو عامر الراهب أَلِكُونَ كُنِّي لَكِ كُبْوَيْنُ إِكَمْبِيلِ katika utawala ambao alikuwa aupate vile vile aliukosa kama alivyokosa Abdullah ibn Ubayy kwa sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Amir al-Rahib akaapa akasema la uharibanna Muhammadan ma'a kulli man yuharibu na hapa kutoka leo huyu Muhammad kwa vile ile ilikuwa ni sababu ya mimi kukosa heshima ambayo kwamba alikuwa anaitarajia kutoka kwa watu wangu basi nitampigia vita na kila adui wa Muhammad nitakuwa pamoja naye ili tumpige Muhammad kwa pamoja akawaambia wanafiki wenzake tulieni mimi ninakwenda zangu katika daula za Warumi kwenda kuomba msaada watupe silaha na nguvu tuunde jeshi tumpige Muhammad kisha huu kujengeni msikiti msikiti huo itakuwa ni markaz ya wanafiki sio msikiti kwa ajili ya Allah wakaujenga hasa msikiti wao boundary tu boundary na masjid qiba wala mtume saa salam hana habari wakaujenga msikiti wao Abu Amir al-Rahib ambaye mtume baadaye akamwita Abu Amir al-Fasiq akarudi kutoka kwake alipokwenda anawaambia sasa wameniahidi maadui wa Muhammad kwamba watanipa support tumtoe Muhammad na tummalize kabisa. Kwa hiyo kueni watulivu baada ya muda mchache tumtasikia habari za kufurahisha. Wakamwalika mtume kuja kusalisha katika msikiti wao. Bwana mtume anavaa nguo kwenda kusalisha msikitini kwao, kamshukia Jibril, kamwambia la taqum fihi la masjidun usisa ala taqwa khairun an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirin. Mwenyezi Mungu anasema usiende kusali katika msikiti wao. Ule msikiti una malengo yake, sio msikiti msikiti wa Mungu. Ni msikiti unaitwa Masjid al-Dirar, msikiti wa madhara kwa Waislamu. Mtume akawaamrisha Waislamu waliokuwa na imani safi wakauchome moto msikiti ule, wakauchoma moto, wakauvunja, kaondolewa mbali kwa sababu ya watu hao. Kwa hiyo rajulun qalbuhu maliun bilkufri wa lisanuhu yantiqu bishahadatayn. Huyu ni mtu hatari, akiingia katika vikundi vya Kiislamu ndipo pale anapomwambia huyu akamvuruga na yule, akatia maneno haya na haya mpaka ukakuta watu hawapatani. Wakipanga jambo wanaona linaliki linakwenda kumbe wao na kila mahali wapo. Na kila society watu wao wanapatikana. Yawe ni mambo ya dini, yawe ni mambo ya dunia, wapo watu wao hawaondoki na lazima watakwenda kufanya yale waliyotumwa na mabwana zao kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa. Kwa hiyo ni hatari mno kupatikana katika dini mambo kama hayo. Sasa yalipopatikana Abdullah ibn Saba akaingia katika Uislamu kiujanja. Wakaunda jamiia, wakaunda serikali au wakaunda jamaa, kikundi cha watu ambacho wanachuoni wa history ya Kiislamu wamekiita jamiia tasabaiya, kundi la sabai, ambalo hili huyu ndio alikuwa chairman, alikuwa ndio president wao. Kazi yao kufitinisha tu na kuwamaliza viongozi wa Kiislamu. Hili kundi ndilo lilomuua Sayyiduna Umar ibn Khattab. Hili kundi ndilo lilomuua Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Hili kundi ndilo lilomuua Sayyiduna Uthman kabla ya Sayyiduna Ali. Hili kundi ndilo lilomtilia sumu Sayyiduna Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Hili kundi ndilo lilofanya mpaka kichwa cha Sayyiduna Husaini kikakatwa, kichwa mbali na mwili mbali. Hili kundi linaendelea na litaendelea na litaendelea na wapo wanaurithi kama walivyokuwa warithi wa mitume wapo mpaka sasa hivi. Wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa yusalli bin-nasi imaman. Siku hiyo katoka anaingia msikitini anasali. Na kawaida yake alikisali sala ndefu manake katika salatu al-fajr. Na alikuwa akipenda sana kusoma sura tu Yusuf.
akiingia tu katika mihrab ndani huko alikuwa ameshaingia yule bwana anaitwa Fairuz au Abu Nurwa, na alikuwa na kisu kinaitwa mudia, khinjari ambayo ilikuwa ina makali sehemu mbili na ilikuwa ina vichwa viwili. Hii alikuwa ameiandaa vizivi vilivyo na ameitia na sumu kwa ajili ya kumpigia nayo Umar bin Khattab. Walipokuwa imeingia ndani pale, Umar hana habari, sawu kawaida yake akifanya watu wa safu zote wazipange, kipiga takbira tule Iraq, akianza kusoma suratul Fatiha, yule bwana akachomoza kampiga na khinjari yake ile, wanasema sittu ta'anatin akhiruha tahta surrati, wakampiga darba sita, michomo ile sita hapo kwa hapo, moja ikampata chini ya kitovu chake. Na Umar alikuwa mtu jasiri, alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa ni mtu kawi, alikuwa na nguvu. Kwa zile taanati alizokuwa akipigwa zote alikuwa anaendelea kusoma na msali, lakini ile moja ilompiga katika kitovu chake ikamkosesha wahi na nguvu, mwili ikawa hauna tena nguvu, akaanguka chini. Kwa kuanguka kwake Sayyiduna Umar yule bwana akatoka akawadunga na watu wengine pale chini nyuma ya Umar al-Khattab. Taana jisu lile lile kapiga watu 15, wanasema sita miongoni mwao walifariki. Baadaye kuna bwana mmoja akamfunika na nguo alipokuwa anataka kukimbia, alipoona kwamba kishakamatwa na yeye akajipiga khinjari vile vile akajiua akajimaliza. Lakini huyu bwana historia inatuambia kwamba Abdullah ibn Saba al-Yahudi kana lahu yadan, alikuwa na mkono au alishiriki katika sehemu moja au nyingine katika kuua kwa Sayyidina Umar, sababu huyu bwana waliolana na hivi na hivi wakapanga mambo yakawa smooth kwa wao, wakampiga hindi ya Sayyidina Umar. Kauliza Umar afi nasi Abdurrahman, watu wanaosali hapo yuko Abdurrahman? Abdurrahman kweli alikuwa hivyo? Kaamrishwa yeye kuja kusalisha. Abdurrahman ibn Auf kasalisha siku hiyo, akasalisha kwa sura ambayo kwamba ni sura zile Qisar, sura fupi fupi, kwa sababu ndio watu wako katika zama. Lakini angalia umuhimu wa sala, sio kwamba mtu anakufa tuache sala, sio kwamba anakufa tuache sala. Hapa unaonesha Muislamu sala ina umuhimu gani. Ingekuwa pale watu wangevunja sala, tena hakuna tena kusaliwa, wanashughulika na kiongozi wao. Lakini la, wakashughulika na sala, alafu baadaye wakashughulika na kiongozi wao, wakasalisha japo sala ilikuwa inakwenda katika hali ya dharura ile iliyopatikana. Sura tu Yusuf haikusomwa tena, ikasoma sura ndogo miongoni mwa sura nyepesi ambazo watu watamaliza haraka ili wakapate kushughulika na mambo mengine. Fahtumila Umar ila zaiti wa dimau tanzif, akabebwa akapelekwa nyumbani kwake, damu zinamtiririka. Kifika nyumbani kwake akauliza, ya Abdullah, namuuliza mwanawe, undur man alladhi qatalani, kuangalia nani aloniua. Umar anahisi hivi ndivyo mimi nitakufa, kwa hiyo anajihisi kwamba anajipanga kwa hesabu ya amwat. Man alladhi qatalani hajaka, lakini anauliza nani aloniua. Akamwambia ghulamu al-Mughira, ni yule kijana yule aliyokuwa chini ya Mughira bin Shu'bah, sahaba mtukufu Mughira bin Shu'bah. Kwa hiyo alikuwa na ghulamu lahu katika vijana waliokamatwa kule Fursi. Umar alipiga vita daula ya Fursi kule na watu wakawa Waislamu. Basi kuna mateka walioingia kule wakaingia katika chini ya utumishi wa Kiislamu, kumbe na wengine walikuwa na malengo yao. Sasa hao ndio waliotumiwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ghulamu al-Mughira, alokuwa baba yangu ni kijana wa Mughira ibn Shu'ba Abu Lughlu'a anaitwa Fairuz. Akasema alhamdulillah, ashkuruka ya Allah liannaka ja'alta mauti ala yadi rajulin lam yasjud lillahi sajidatan yahtaju biha amama Allah yawm al-qiyamah. Anasema nakushukuru ya Rabbi kwa kuwa kifo changu umekijalia kimetokana na mtu ambaye hajasujudu sijida hata moja ambayo itamuokoa siku ya kiyama. Nakushukuru kwa hiyo. Akapotea wanafahamu. Alipopata fahamu zile akauliza, lakini jamaa, hal salla almuslimuna alfajra, mimi nilipopata nafaza ile waislamu walisali alfajiri? Watu wakamwambia naam. Akatulia moyo wake. Akamtuma mwanawe Abdullah ibn Umar
akamwambia istadhin umma almu'minin Aisha, kaniombee ruksa kwa mama wa Islamu Aisha, wa kulla muambie inna Umar yuridu an yudfana bi jiwar an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, Umar anaomba akazikwe pamizoni mwa mumeo bwana mtume. Sayyidina Abdullah kenda akamwambia mama wa Islamu, baba yangu anakuambia utampa ruksa ya kuzikwa pembezoni mwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia innahu li, mahala pale ni mahala pangu mimi na nilikuwa nania nisikwe pale. Amma waqad saalani amirul mu'minin, lakini kwa kuwa kaniomba amirul mu'minin, fa ana uthiruhu ala nafsi, mimi nimekubali yeye azikwe pale kwa sababu ni mtu mwingine ambaye sio kama watu wengine. Tayari mwambie nimekubali. Omar akalitoa salamu kwa bakakubali mama wa Islamu kazikwe pambizoni mwa bwana mtume na Abu Bakr Siddiq, akafurahi tena mara ya pili. Daktari ikawa anashughulikia siha ya Omar, ikawa Omar akinyweshwa maziwa, maziwa yanatoka katika tundu zilizo zilizokuwa zimechomwa na ile jisu lile, watu wakaona hapa hakuna uzima. Maziwa umeyanwa yanatoka kama mfereji katika tundu za mudi yalilofanya kazi yake. Ikaonekana kwamba hii imefika mpaka katika ile matumbo yalokuwa ndani, amaaul ghalidha wal khafifa, digestion yote imevurugika, hakuna usalama. Sayyidina Umar yuko katika hali ile, waislamu wanatafakari tutafanya nini sisi kuhusu khalifa, ndo khalifa wetu anakwenda hivi. Hali hii itakuwa lazim mwisho wake ni kifo tu. Madha nasna, sasa tufanya nini? Wakakusanyika watu wakamfuata Umar, wakamwambia ya Umar istakhlif, tunakuomba mchague khalifa kabisa kabla hujaondoka. Wana experience, waliona, tulisoma wakati wa mtume ilikuwaje, baada ya mtume kufa ilikuwaje, tukaona mzozano mdogo uliotokea baina ya masahaba Ansar na Muhajirin katika sakifa Bani Saida, hilo ni shahidi juu ya mambo haya. Tunaona fitna zinapokuwa zinavurumizwa na watu wasiopenda Uislamu. Kwa hiyo Umar bin Khattab anaombwa kabla yeye kuondoka atoe amri kwa khalifa, baada yangu mimi ni huyu waliul ahd, baada yangu nikifa huyu atakuwa kiongozi wenu. Umar akafikiria akasema la, in astakhlif, nikiweka kiongozi, faqad istakhlafa man huwa khairun minni, kishaweka kiongozi aliyokuwa bora kuliko mimi. Wa in atruk, na nikikosa kuweka kiongozi, falaqad taraka man huwa khairun minni, vile vile aliacha aliyokuwa bora kuliko mimi. Anakusudia kwamba kama nitamweka kiongozi, Abu Bakri kawai kufanya hivyo. Alipoondoka Abu Bakri akasema Umar awe kiongozi wenu. Kwa hiyo nikiweka kiongozi mimi kalifanya hilo bora alokuwa mimi, kwa hiyo nitakuwa mimi ninafuata nyayo zake. Na kama sitaweka kiongozi, vile vile kalifanya alokuwa bora kuliko mimi jambo hilo, yani mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokufa hakusema huyu ndio kiongozi wenu baada yangu mimi. Kwa hiyo yote nitakuwa nikiyafanya nitakuwa ni mazuri. Lakini ninachotaka kuambieni, niitieni hawa watu sita, niitieni Talha ibn Ubaidillah, niitieni Uthman ibn Affan, niitieni Zubair ibn al-Awwam, muiteni Sa'd ibn Abi Waqqas, niitieni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Wakaitwa watu hao. La, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, astaghfirullah, hakuitwa wakati huo. Ilikuwa ni Talha ibn Ubaidillah, ilikuwa ni Sayyidina Uthman ibn Affan, سيدنا علي عبد الرحمن بن عوف زبير بن العوام سعد بن ابي وقاص. سيدنا ابو عبيده اليك الشفري akawaambia hawa watu nimewaita kwa makusudi, mmeniambia ni niweke khalifa na ndio wasiwasi wenu, nimetoa majibu yale, lakini mimi nina wasiwasi mkubwa na huzuni kubwa. لو كان أبو عبيدة حيا لاستخلفته. كما يقول هو أبو عبيدة يقول هاي ليه بس مين يجي مويكا يلو كيوم بسيب.
فإن سألني الله يوم القيامة لماذا استخلفت أبا عبيدة مungu akiniuliza siku ya kiyama mbona ukamweka huyu kiongozi قلت nitamwambia Mwenyezi Mungu sami'tu nabiyyaka yaqul Abu Ubaida abi aminu hadhihi al-umma akiniuliza Mwenyezi Mungu kwa nini ukamweka Abu Ubaida ndawaambia nimemsikia mtume wako mwenyewe akisema Abu Ubaida ndio mwaminifu wa umma ya Muhammad kwa hiyo mimi nitamweka mwaminifu wa umma katika uongozi za uongozi unataka watu waaminifu لكن أبو عبيدة شكوفة أبو عبيدة لكوفة نطاعون أبو نساوة نكوليرا كبيرو بيرو كل دمسكس سأقول سيناء ميمي ألقوا أمين الأمة كشايت ونملاوغة كشايت كيا نعم على إذن كل اجتهادي الوسيا كما كوليرا يمينيا دمشق أكان لكباروة فسونا لكوا أبو عبيدة كوابيا أبا عبيدة هل يحلق بي نجوهكو Abu Ubaida kambia ninayona nitia nini huko. Lakini mimi naona kwamba ninachagua kwenda kwa Mola wangu. Omar alikuwa anahisi nimpenyeze kile kwa Abu Ubaida aponee na kipindupindu kile. Sababu ilikuwa kimeingia kama Hashim, kama vile mfano wa manyasi yanokauka yanapoingiliwa na moto katika nchi ya Syria. Watu wanakwenda mmoja baada ya mwingine. Mpaka Abu Ubaida yakamfika na yeye kaondoka katika ulimwengu. Omar akasema ilikuwa ni mashiatullah kishapenda mzungu basi. Sasa huyu mtu angekuwa yuko hai bini ningemfanya yeye ndio kiongozi wewe lakini kishakufa. Walau kana Salim maula Abu Hudhaifa hayyan. Na ingekuwa huyu Salim maula Abu Hudhaifa yuko hai la stakhlaftu. Na yeye pia ningempa uongozi. Wa idha salani Allah Mwenyezi Mungu akiniuliza limana kwa nini umempa uongozi Salim maula Abi Hudhaifa nitamjibu nitamwambia sami'tu Rasulullah yaqul inna Salim maula Abi Hudhaifa shadid al-hubb lillah kwa sababu Salim maula Abi Hudhaifa ni mwingi wa mapenzi kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla na juzi tulizungumza kuhusu kadhia nzito ya kumpenda Mwenyezi Mungu ahibbillah mpende Mungu كما يمكن مungu na mungu na yatakusikiliza anasema wama ata ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa lam yazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yumtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha ولئن سألني لأعطينا ولئن استعاذ بي لأعيذنا mtu anayempenda Mungu ufika stage hiyo Mungu anasema akiniomba ninampa anachotaka na akiniomba nimwepushe na kitu nitamwepusha nacho mimi ndo nakuwa macho yake masikio yake mguu wake na mikono yake inakuwa inayatullah عمت عليه وتمت inakuwa hana wasiwasi wa idha al-inayatu lahazatka uyunuha fanam فإن المخاوف كلها أمان مشاهدة نسيمة كما توشي يا مولوي تكمريك وعنا ياك ويوي لالا تنا نوما قرير العين هانيها حقونا في تجوتي كماية كلا تكفانا بصاب عناية الله إما كش تكمريك سسني ممسكي يمتومي بسيمة سالم مولى أبي حذيفة شديد الحب لله ما بنزياك لما كوبكم من يكون نمي أن يوم يكون في نوروب سانا هالكوسي kwa sababu yuko katika inayati Allah man kana Allah maahu la tazillu qadamu la yadhillu sa'yu mwenye kuwa pamoja na Mungu mguu wake hautelezi hapotei katika mihangaiko yake kwa sababu kakamatana na Allah subhanahu wa ta'ala amekamatana na Allah kwa hiyo la tazillu qadamu kwa sababu hubbu Allah ameshikamana nayo lakini wa minan nasi na wapo miongoni wa watu man yatakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah wapo watu ambao wamewachukua watu viumbe wengine wakawa wanawapenda kuliko Mwenyezi Mungu azza wa jalla kiumbe mwenzako unampa sifa za uungu akikwambia fanya hiki unakifanya japo kina madhara kwa kweli akikwambia usifanye hiki ukifanya kile kitu yuhibbunahum kahubbillah ولكن والذين آمنوا أشد حبا لله لولا يأتين زمان على الناس يحبون خمسا وينسون الخمس يحبون الخلق وينسون الخالق كتكوجا watu watampenda kiumbe watamsahau muumba
leo kwa sababu ya kumridhisha kiumbe tunauvunja uislamu wetu na tunauharibu uislamu anatufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kiumbe yule kama hatutomridhika naye atakasirika na akikasirika dunia nzima inatetemeka ndio maana waislamu wako wanafanyia na uadui leo muislamu ataambia mpige huyu muislamu wenzako atasema niko tayari na yule anemwambia ni kafirun mulhidun mushrik la yu'minu billah hii ndo mambo yanayozunguka leo katika ulimwengu wetu kwa nini tunawapenda watu wengine na tunawasifu watu wengine ambao tunawafanya wao ni miungu mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sasa kitu kitakachokuja Mwenyezi Mungu anasema iltabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab وقال الذين تبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا وقت وتكيمبيانا سبيا قياما وتركانا ولو يفوات وكوابود يومي وزاو وتكوين كروك ونمي انقوى وبلياو سيها تكويتا وين يبقوا جام كتوبة سفايزي هتكوى مين منتوبة سفايزي تبرأ منهم Sasa wanaomba ya rei tungekuwa na karra tukarudi katika ulimwengu pana tabarra aminhum kama tabarrau minna kadhalik yurihim Allah a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar na watu hao wataingia motoni hawatoki milele Allahumma la taj'alna minhum ya rab akiniuliza mola wangu nitasema سالم مولى أبي حذيفة شديد الحب لله سرابع العدوية نسيم يا حبيب القلوب أنت الحبيب أنت أنسي وأنت مني قريب يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب إن شمس النهار تغرب بليل وشموس القلوب ليست تغيب وإذا ما الليل أسبل ستره فإلى ربها تحن القلوب Rabia ni katika watu katika sufi. Masufi ni firqa ambao kama yaashikuna Allah wanampenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuliko kila kitu chochote kingine. Na hawa wana kaida kwa sababu hadithi ya Mtume inasema thalathatun mambo matatu yakikutanika katika moyo wa mtu basi wajada bihinna halawatal iman. Anapata utamu wa imani kwa sababu ya mambo matatu yake. Mmoja katika mambo matatu hayo, ayakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimman siwahuma. Hadithi tuliyotoa wiki iliyopita. Mungu na mtume wao wanapendekeza kwangu kuliko kiumbe chochote kingine. Basi katika kupenda kwao kumpenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na Bibi Rabi'a al-Ajawiyya katika mapenzi yake ya kumpenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema yeye ndio habiba al-qulub ndo mpenzi wa nyoyo zote. Ya tabiba, ewe daktari, Mwenyezi Mungu ndo daktari. Kwa idha maridtu fa huwa yashfini. Nikipata maradhi yeye ndo mwenye kunipoza. Ya tabiba, ewe daktari, vitwibi kwa tiba yake. Ya tadawa kullu dhi siqam. Kila mwenye maradhi anapata tiba. Fa ni'ma tabib, huyo ndo ni'ma tabib. Anasema inna shamsa nahari taghrubu bilayli. Jua la mchana linazama wakati wa jioni. Lakini shumusul qulubi laysa taghibu. Humu moyoni pia kuna jua lakini jua lake halizami linakwenda continuously kila mara na operation halizami abadan sasa kuna relationship kati ya Allah na kati ya moyo wa binadamu imla qalbaka hubba Allah ujaze moyo wako mapenzi ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla mbali na kitu chochote kingine utakuta kila kitu kinakwenda sambamba na maisha yako anasema tena Rabia al-Ajawiyya ya rab uhibbuka hubbaini حب الهوى وحبا لأنك أهل لذاك فأما الذي هو حب الهوى فشغلي بذكرك عمن سواك وأما الذي أنت أهل له فكشفك لي الستر حتى أراك فلا الحمد في ذا ولا ذاك لي ولكن لك الحمد في ذا وذاك أنا سمع يا رب إنك بيت يا رب ما بيز أين أمين حب الهوى ما بيز يا مويوان كما نميوجاز ما بيز يا مويز مويز وحبا لانك اهل لذاك نما penzi ya kwamba wewe unastahili kupendwa ya ndio maana tunataka kuli in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wayaghfir lakum dhunubakum kwa hiyo amma alladhi huwa hubbul hawa ama yale mapenzi ya moyoni mwangu ya rab
فشغلي بذكرك عمن سواك moyo wangu kila mara unashughulika kukutaja wewe mbali na kitu kingine chochote واما الذي انت اهل له فكشفك لي الحجب حتى اراك ile mapenzi ya kwamba unastahiki ni kunipendelea kwamba siku ya kiyama utaondoa fazia ili kila mmoja atazame kumwangalia mola wake azza wa jalla واما الذي انت اهل له فكشفك لي الستر حتى اراك رابعه العدويه كاينيه katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpaka kasubutu kuyasema haya kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Umar anasema, akiniuliza Mungu kwa nini ukamweka kiongozi Salim Maula Abi Hudhaifa? Anasema kwa sababu mtume nilimsikia akasema innahu shadidul hubbi lillah. Huyo anampenda Mungu zaidi kuliko kitu kingine. Lakini Salim hayupo. Walau kana Muadh ibn Jabal hayyan na kama Muadh ibn Jabal angelikuwa hai anawaambia julasaihi wa rufaqaihi wa ashabi basi lastakhlaftuhu ningemwambia wewe ndio unafaa kuwa khalifa fa idha saalani Allah akiniuliza Allah kwa nini Muadh ibn Jabal nitamwambia anahisi kwamba masuhulia yule anayemweka pia atakwenda kuuliza na Allah kwa nini ukamweka huyu kiongozi badala ya huyu ulikuwa na kigezo gani kwamba huyu anafaa kwa Waislamu? Sasa anajitetea kabisa kwamba Mungu mimi nitakwenda kusema hiki hiki. Sio sisi tunapanga mambo yetu hivi hivi tu. Zuri baya alimradi mkono uende kinywani, hatujali halali au haram twende. La, kuna responsibility, kuna majukumu, kuna commitment ambazo binadamu zitakuwa katika shingo yake siku ya kiyama. Uangalie kwa Omar anataamal nisije nikamweka mtu atakaye wadhulumu waislamu kwa sababu nilimsikia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man masha ma'a zalimin wa huwa ya'lamu annahu zalimun faqad kharaja min alislam mwenye kwenda pamoja na zalim akamsaidia na yeye anajua kwamba huyu zalim basi anatoka kidogo kidogo katika uislamu mpaka anajikuta mbali kilomita nyingi yuko mbali na uislamu kwa sababu ya kuwa yu'ahidu zalim يعلم انه ظالم kwa hiyo Omar anatarasal nisije nikafanya mistake hiyo nikaenda nikajuta siku ya kiyama lakini kwa watu ambao wanaona uhai wa dunia ndio kila kitu hawajali kwa kitu chochote kingine kwanza wanaichana chana ile akhira yao wapate kutia viraka katika dunia iliyoharibika ndio maana mshahidi anasema nuraqiqu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiqu tunaichana akhira yetu ili tupate kuitia viraka dunia yetu sababu dunia tumetumia ni kama nguo ambayo unaivaa kila siku mpaka imechanika sasa ilipochanika unaona haya kutoka nayo kwa sababu utaonekana uchi sasa ufanye nini kuna nguo nyingine ambayo mpya nguo hii hii ndo akhira kwa hiyo unaikata ile nguo mpya ili upate kutia kiraka katika ile nguo ya zamani kwa hiyo unaichana akhira unatia kiraka katika dunia sasa mshairi anasema la dinun yabqa wala ma nuraqiu dini haitobaki wala dunia haitobaki zote zitaondoka yote dunia kwa hiyo sayyidina Muadh ibn Jabal angelikuwa hai ningemtawalisha yeye na Mungu akiniuliza limadha kwa nini umemtawalisha Muadh ibn Jabal ningemwambia sami'tu rasulullah yaqul inna Muadh ibn Jabal a'lama ummati min halal wal haram huyu Muadh ibn Jabal katika umma wangu mzima yeye ndo topu katika wale wanaojua halali na haramu huyu kama anajua halali na haramu atakwenda kombo huyu kwa Umar kawaika watu watatu kamweka Abu Ubaida lakini bahati mbaya kafa Abu Ubaida Salim Maula Abi Hudhaifa alikuwa hawa na nia kwamba kama nitaondoka ulimwenguni mmoja wao nimweke khalifa lakini Abu Ubaida kaondoka سيدنا سالم مولى أبي حذيفة كاوندوكا معاذ بن جبل بلا بلا كافة كتك وخليفة عمر معاذ بن جبل أبو عبيدة وطو مكوفنا يعني طاعون أو كوليرا هو نكيانا ألوكوا إستوريا ياكي كوبا وإسلام أبو عبيدة معاذ بن جبل الإسلام كنت كان ندعو يداعي الداعية الكبير na wanasema wanachuoni wa lugha te katika daia ni te ya mubalagha daiatul kabir suhaib astaghfirullah suhaib ar-rumi alikuwa kishafariki wakati huo ni daia
ambaye kwamba jina lake halii sasa hivi katika akili yangu, lakini ana historia kubwa katika kutafuta watu na kuwatoa katika ujinga. Sayyiduna Muadh ibn Jabal alisilimu kutoka kwake bwana ule. Baada ya muda mchache akafanya dawa ya aina yake, ikawa ni kijana mdogo lakini anawatafuta wazee wa Quraysh na makafiri waliokuwa katika Maka wakiabudia masanamu, anawafanyia vitimbi mpaka wanagundua kwamba yale masanamu si chochote si lolote. Kwa hiyo wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akaondoka akaenda kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Amr ibn Jamuh. Huyu bwana alikuwa na mungu wake sanamu anaitwa Manat. Alikuwa kimvisha nguo ya hariri ambayo binadamu kupata nguo hii hapati. Basi kivishwa sanamu. Kisha akimtia manukato yale ambayo kwamba ghali mtu huyapati hivi hivi mpaka wale vigogo waliokuwa na pesa. Akimnyunyizia manukato yale na nguo ya hariri akimvisha. Basi Muadh ibn Jabal akaandamana na Muadh ibn Amri mwanawe bwana huyu. Akamwambia bwana nitolee babangu katika ujinga. Akamwambia kwani anafanya kazi gani? Anasema ana sanamu kubwa ndani ya nyumba na room hiyo kaipamba kwa kila zahari, na sanamu hilo linavishwa nguo nzuri nzuri ambayo mimi mwanawe sivai na manukato ya hali ya juu, kwa hiyo tumtoe katika zulumu. Wakapanga usiku huo waje wamuibe yule mungu wake. Muadh ibn Jabal akamwambia Muadh ibn Amri, usiku baada ya wakati fulani niandame twende tukamtoe. Sasa baba yao walipokuwa kidogo wameghafilika, wakaingia katika room ya ibada ile, wakambeba sanamu yule, wakamtafutia jala kutupa takataka zote wakamtupa huko. Amri ibn al-Jamuh alipokuja kwa ajili ya ibada, kifungua ndani ya roho yake anamwona mungu ametoweka. Mungu anapotea. Anamtafuta. Mana? Anaita. Mana? Yuko wapi Mana? Sasa angalia kiumbe anamtafuta mungu wake. Akatoka anatafuta nyumba nzima simuone. Watu wakampa habari. Akamwambia bwana tumemwona Manat katika jaa kule katika. Akaenda, kamaona kweli uso umepigwa na chini pale. Akaanza kulia anatoa machozi. Law kuntu a'lamu man fa'ala hadha bika. Laita ningekuwa ninajua nani anakufanyia haya. Mungu anafanya hivi. Ningempa adhabu kali mno lakini sijui. Nisamehe Mungu wangu. Akamchukua akamfuta futa uchafu ule, akamregesha kule kule, akamnyunyizia na manukato mengine na nguo mpya. Muadh ibn Amri akarudi kwa Muadh ibn Jabal. Akamwambia bwana kamrudisha Mungu wake. Sijui kampataje. Akamwambia subiri, kesho tutakufuata tena. Wakarudi katika nyumba wakamchukua tena, wakatafuta jaa lingine, wakaenda wakamtupa huko. Akiingia Amr ibn al-Jumuh katika chumba cha ibada, mtu Mungu ametoweka kwa mara ya pili. Akaanza kutafuta. Mana, mana, akampata katika jala upande wa pili. Akasisitiza. Akamchukua Mungu wake akamfuta futa kidogo akamvisha na nguo kisha akatafuta upanga. Akasema wallahi la a'lamu man yaf'alu hadha bik. Mimi simjui anayekufanyia hivi nani. Lakini kuanzia leo in kunta tamliku shay'an min al-quwwa, kama una nguvu zozote, basi angalau huu upanga ninakuwekea leo, akija mtu malize. Akamfunga anasema wa allaqa bihi saifa ala unqi, akamwekea katika bega lake upanga ule, kwaambia hii silaha yako, atakayekudhuru malize. Akamwekea upanga. Muadh ibn Jabal akaingia tena akamkuta upanga kaekea, watoto wanacheka. Hey baba, nafikiria huyu atanyanyuka kama ndio upanga tutoe mbio sisi. Yaani bin Adam anakuwa anaikiwa pazia, hayo pazia ile ya chuma au ya mbao, bali ni pazia kubwa. Hafahamu. Wengine ndio Umar ibn Khattab anasema mimi nilikuwa na Mungu wangu atende. Nimekwenda kulisha, nimekwenda kutafuta wanyama kusaka huko, mmeshikwa na njaa, na mtoa Mungu, namuuliza Mungu wangu, mbona unipi chakula? Nipe chakula Mungu, nipe chakula. Njaa imenifika. Tende zile zinamtizama tu bila kuona. Anamtia katika mahafadha yake, anatembea naye. Mungu, njaa imefika katika dhiru ambayo siwezi tena kutahammal, miguu inashindwa kusimama. Mungu anamtizama. Ah, mwisho kawaambia basi illa mtut'imni fasawfa akuluka anti.
kama hunilishi nitakula wewe kwa sababu kunduka tamr wewe mzima tende kamkata mkono mmoja mmoja mpaka kirudi nyumbani Mungu kishamaliza huko. Sasa leo ni mambo ambayo watu wanaoneshwa kwamba hivi vitu bwana mume vitengeza kwa mikono yenu na kisha mnaviabudu. Amri ibn Jumaa kamwekea upa. Atakaye kuja jisalimu bwana ujiokoe. Watoto wakaja wakauchukua upanga wakaweka pembeni, wakamchukua Manati wakaenda wakamchukua na mzoga wa mbwa wakamfunga naye pamoja kisha wakamtumbukiza katika kisima ambacho kilikuwa hakitumiwi tena, wanarusha watu takataka zao. Sasa kama unampenda sana Mungu wako piga mbizi katika kisima hicho ufuate huko. Manati alikuwa ameelibwa akatafuta Amr ibn Jumaa akawa anahangaika mji mzima, na maskini alikuwa mzee kisha mguu wake mmoja alikuwa mashlul disabled. Ikawa anakwenda kitadhalala kitaabika kwa kumtafuta Manati. Mwisho akaenda akachungulia katika kisima kile akampata chini kule amefungwa pamoja na mzoga wa mbwa unatoa harufu mbaya. Akasema sasa ule upanga nilompa vipi? Kwa maana hakuweza kukisaidia nao. Na iweje afungwe na mzoga wa mbwa na akubali? Akasema wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun fi wasati bi'idin fi qaran. Akasema abiati nyingi alhamdulillahi alaliyyi dhil manan alwahibu arrazzaqu ad-dayyana dayan huwa alladhi anqadhani min qabli an akuna fi dhulumati alqabri almurtahan. Akasema maneno haya akamwambia yule mungu wake wabandia, wallahi law kunta ilahan, kama wewe ungekuwa Mungu kweli, lamtakun, usingekuwa fi wasati birin, chini ya kisima huko, fi qaran, tena umefungwa wewe na mbwa, usingekubali. Hii imekupata kwamba ni witness, huna uwezo wa kuwa wewe Mungu. Basi uffin limalqaka ilaha Musa, mimi sasa sina haja na wewe, na namshukuru yule ambaye kaniongoza kabla ya mimi kupotea. Alhamdulillah. Hapo akarudi Amr ibn al-Jumu'ah akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Abi Dharr alikuwa na sanamu lake akili ya bunia kabla ya Uislamu. Siku miongoni mwa siku akazunguka akalikuta sanamu lake linatona maji. Akaona hakuna mvua, vipi linatoja maji? Akizunguka shingo huko anamuona bweha. Kumbe kajua bweha akashamkojolea mbwa wake. Mbwa anamkojolea Mungu na Mungu anakubali atiwe mikojo naji. Ilikuwa mwanzo wa kuongoka kwa Abi Dharr. Anasema Abi Dharr kutoka wakati huo nikasema hapana, siwezi kufanya mjinga na vitu hivi. Kweli iwe mbwa mwitu, akasema na yeye kazungumza kama Amr ibn Jumu'ah, arabun yabulu thulubanu bi ra'sihi. Akajiuliza the big question mark, Mungu anakojolewa na mbwa hadi ya kichwa chake? Laqad dhulla man balat alayhi dhalibu, amekuwa dhalili mno yule mwenye kukubali kutiwa najisi na mbwa huyu. Anasema bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa al-wahid. Kutoka leo masanamu yote ya nikome ulimwengu mzima na nimemwamini Mola ambaye yeye ni mmoja. Kwa Muadh ibn Jabal huyu alikuwa na historia kubwa wa Islam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata wafdun jadidun qad aslama, ujumbe mpya ambao unataka kufundisha Uislamu, anamtafuta aina Muadh ibn Jabal. Ya Muadh idhhab ma'ahum wa'allimhum kitab Allah. Mtume anatulia anambia Muadh nenda kawasomeshe dini hawa. Siku ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja watu wa Yemen, waliposilimu watu wa Yemen, wakaomba wapate na mwalimu wa kuwafundisha. Bwana Mtume akamtafuta Muadh ibn Jabal kama kawaida, ya Muadh taala, akaunda na mashehe wengine, lakini Muadh kawa kama ndo kiongozi. Bwana Mtume akatoka katika Madina akawa anaandamana na Muadh ibn Jabal katika safari ya kwenda Yemen. Katikati yake akamwambia maneno Muadh, akamwambia ya Muadh la'alla la talqani ba'da 'ami hadha, wewe unakwenda Yemen lakini pengine tusikutane tena baada ya mwaka huu, pengine tusionane tena baada ya leo. Wewe Muadh
ويوشك أن تدخل المدينة فترى قبري ومسجدي. تأتي مدينة وتكوت قبري نمسكتي وانغو تودوني هنا بس هاكو يمجوكو معاذ كليو كيكوبوا mtarudi msimuone tena mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli ilikuwa hivyo, sababu Muadh alipokuwa yuko Yemen ndio mwaka alokufa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyozungumza katika historia. Alipokuja mtume, alipokuja kupata habari Muadh mtume kishakufa, kaiona kabri na msikiti wa mtume. Kwa hiyo Muadh akahamia tena, akawa anahamishwa huku na huku ajili ya kufundisha watu dini. Sasa siku zake za mwisho ikawa yuko Hims Damashq ni Syria kule. Hims ikawa ni mwalimu. Qais wanasema dakhaltu almasjid dhata aamin. Siku moja niliingia msikitini, fawajadtu shaban, nikampata kijana mdogo. Yatafawahu bikalimatin ka'annama yakhruju al-lu'lu'u wan-nuru min fi. Nikampata anapozungumza utadhani nuru na lulu inatoka katika mdomo wake. Fakultu nikauliza watu, man hadha? Huyu kijana nani? فقيل انه معاذ بن جبل. هو ده معاذ بن جبل كما هم يقولون. معاذ كتوكا حمسي كده زك دمشق دمسكس كله يكوى داعي الكبير. انا سيما مسلم الخولاني دخلت المسجد ذات عام نلينجي مسكتيني سيكو موجه فرايت شابا نكمبتا كيجان وامامه زمره من الصحابه مليانتي كنا جوبو لما صحابه yatanaqashuna watu wanazungumziana huku na huku wanajadiliana. Fa idha dallu, wakiona wamepotea njia kidogo, wamehtalifiana, rajau ilayhi, wanarudi kwa yule kijana, wanamuuliza hivi hivi hivi, na yeye anatoa fatwa. Fa qultu li jalisi, Muslim anasema, nikamuuliza yule aliyokaa na mimi, kwani huyu nani? Fa qila innahu Muadh ibn Jabal. Huyu Muslim ni mmoja katika kibari tabi'i, huyu ndo Muadh ibn Jabal. Kwa ni Muadh ibn Jabal. Kwa Muadh ibn Jabal kaishi sana Damash, na baada ya muda mchache ndo naye vile vile ikampata Taun kama ilivyompata Abu Ubaida, kafa kule kule kabla ya kifo cha Saidina Umar. Kwa hiyo Umar anasema wangelikuwa hao wote wako hai, mimi ningewatawalisha wao, lakini wameshakufa. Kwa hiyo sina uwezo wa kumtawalisha mtu yoyote mwingine isipokuwa niitieni watu sita hao, watu watano hao. Wakaitwa, akawaambia antum من رضي النبي صلى الله عليه وسلم بكم حين موته وبعد موته وقبل موته وبشر لكم بالجنة ولا تصح القيادة إلا بكم. نيني واتو أمباو نونا وانغوزي كما اتقوى نفواتو نيني عثمان علي عبد الرحمن زبير طلحة بن عبيد الله سعد بن أبي وقاص وسبب امتومي كبشيري نفيق ونيني نفسبب امتومي ألي كفا كي وراضي ناني nanyi mlikuwa radhi na yeye. Kwa hiyo mimi kabla sijaondoka ulimwenguni, naomba zisipite siku tatu kabla hamjapata khalifa miongoni mwenu. Umar alikuwa qararatu shujaa, statement zake zote za kishujaa. Kwa hiyo nakupeni muda siku tatu mshauriane, isitokee kwamba tu mimi nitasema huyu anafaa basi. La, shaurianeni nyie watu sita, watu watano, watu wangapi. Baada ya muda mtoe khalifa. Bwana mmoja alikuwa akakaa katika maradhi ya Umar, akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, umemtaja Abu Ubaida kisha kufa, umemtaja Sayyiduna Muadh kisha kufa, umemtaja Salim Maula Abi Hudhaifa kisha kufa, mimi natakutajia mtu ambaye yeye ni aula bil khilafa, yeye ni bora kuwa khalifa. Umar akamsikiliza vizuri. Nani? Akamwambia Abdullah ibn Umar, yani mwanawe Sayyiduna Umar. Akamwambia wallahi ma aradta bidhalika wajha Allah. Akamwambia wallahi na hapa hukutaka radhi za Mungu kwa neno lako hilo. Kaifa astakhlifu rajulan ajaza an talaqi zawjati. Vipi nitamweka kiongozi mtu aloshindwa kumpa talaka mkewe? Hebu tulikuwa tuna kisa. Sayyidina Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe talaka, mtume akasema mwambieni amrudie. Kwa hiyo Umar katoa statement hiyo. Huyu kashindwa kumwacha mkewe ataongoza Waislamu. Alhasi Umar alikuwa akisema inatosha jambo hili. Lisiwa litaenea kwa watu wa Umar wote. Kama jambo hili ndani tumepata heri, basi inatosha kwa watu wa Umar. Kama ni shari, acheni nikahukumiwe mimi tu, wasiingie wengine wengine. Kwa hiyo mwacheni kando Abdullah ibn Umar. Sasa akawaambia watu sita wale, nyie katika
maoni yenu mtakaona nani anafaa kuwa khalifa, mchukueni na Abdullah ibn Umar ni mustasharan, yeye ndio kwa chief advisor katika mambo yenu, lakini yeye hana fungu kwamba yeye ndio awe khalifa, la atawashauri hivi na hivi. Abdullah ibn Umar ni mtu wari taqi, ukisoma historia yake utakuta huyo mtu yeye na babake hawakupitana, lakini kusema vile Umar ni jambo ambalo kalitumia kwamba huyu ni mwanawe, na vile vile isije anamtakia kwamba mwanawe commitment hizi. Ukhalifa bwana, tunazungumzia kitu ambacho kwamba sio kwamba ni kitu ambacho mtu anakiona ni chepesi. Nasema la, al-hukmu taklif la tashrif, kuongoza ni taklif sio tashrif. Kwa Umar akasema inatosha kwa Umar, isije kaenea kwa Ali Bait wa Umar wengine wengine. Wao wakaongozana Sayyidina Uthman ibn Affan na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Sayyidina Abu Talha ibn Ubaidillah na Sa'd ibn Abi Waqqas na Zubayr ibn al-Awwam. Abdurrahman ibn Auf akasema hili jopo la hawa watu sita, mmoja ajitoe yeye awe kiongozi wa hawa wengine wote. Wakatizamana nani ajitoe, alipoona kwamba wana delay, Abdurrahman akasema mimi ankhali'u, mimi nitajitoa, sitaki uongozi. Kwa hiyo tumtafute Zubair ibn al-Awwam awe kiongozi, au Sa'd ibn Abi Waqqas awe kiongozi, au Sayyiduna Uthman awe kiongozi, au Ali au Talha ibn Ubaidillah. Na Talha ibn Ubaidillah alikuwa hayupo wakati huo, alikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo wakabakia hawa watu. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf ndio akawa ndio kiongozi mkubwa wa kutafuta ushauri. Ikawa anakwenda doba ido kwa mtu baada ya mtu, mathna wa furaja, anakwenda anauliza, anachukua rai, vipi awe kiongozi nani? Uthman ibn Affan. Kwa nini? Kwa kigezo gani? Ana lipi ambalo unaona linafaa kuongoza? Akachukua rai za watu wote na Ali vile vile, kwa sababu baada yapo ilionekana kwamba watu wawili tu ndio wanafaa, Uthman au Ali. Wale wengine wote walijitoa wakawaachia watu wawili hawa. Kwa hiyo Saidina Abdurrahman ibn Auf akatafuta rai kwa watu wote. Baada ya kuzitafuta rai akawaita Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib mahali ambapo ni msikitini, watu wamejaa. Akamwita Ali akamuuliza, ya Ali, atubayyuni bi kitabillah, atakubalu bay'ati bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah, utakubali kwamba utabaiwa na utekeleze kitabu cha Mungu na mbona mtume saa sala msuna zake, wa fi'li Abi Bakr wa Umar, na uwe unakwenda katika mwendo waliokwenda Abu Bakr na Umar. Ali akasema bi kitabillahi wa bi sunnati rasulillahi wa ajtahidu fi ra'yi, sunna na kitabu na rai yangu nitajitahidi. Akamwambia sawa. Akamwita Uthman, utakubali Uthmani kubai, watu wakubali katika kitabu na sunna za mtume na fi'li Abi Bakr na Umar? Akasema Allahumma na'am, nimekubali hili. Kisha akamwita akamwambia, je, katika watu wawili nyinyi munakubaliana na uamuzi wangu ule ambao mimi nitaamua, nani kati yenu nyinyi wawili kiongozi? Ali, utakubali nitakie mchagua miongoni mwa wawili nyie? Akasema naam. Uthman, utakubali nitakie mchagua? Akasema naam. Akainua mkono akamwinua Uthman akasema, mudi yadaka ya Uthman fa ubayuka bil khilafa. Akabaiwa Sayyidina Uthman kwa uongozi. Ukhalifa Sayyidina Uthman ibn Affan, inshallah njoni katika wiki itakayokuja biidhnillah, tutaelezea na Mwenyezi Mungu ajalie ndani yake tupate sharaf na kusoma historia ya bwana mtume na makhalifa wake wanne. Allahumma arina alhaq min ala al-muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wa rahmatika ya arhamar rahimin.